utaambia utaambia kwani viongozi ndio wanao quality tamua bila ni uongozi quality bila mpira ni uongozi uongozi ukifanya kazi yake vizuri lazima wachezaji watakuwa na quality unaenda kuchukua mchezaji mwenye maana unaenda kuchukua mchezaji ambaye ana quality wachezaji wa Simba ni wabovu unaenda kuchukulia mchezaji wa Simba ni wabovu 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 tunaumia sisi wa Simba ni wabovu wabovu sisi ndio wenye timu leo sisi tunalia wao wanafurahi Simba lazimua haya kama hayupo na tumefungwa kwa nini na wanaweza wakati wakaka na 20 na tukafungwa wapi tufungwe sasa yeye ni short timu yetu si ilipo ilipo bovu ni bovu ni bovu bovu kwanza sasa hivi bovu kwa sababu tunatafuta sisi ushindi hatuwezi kupata tunaenda kushinda na nani sasa hivi timu tunaenda kushinda kwenye timu gani sisi bovu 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 mechi ya 5 mfululizo ubingwa upi ubingwa NBC NBC yani kama tunataka ubingwa NBC twende tukaweke foreni benki tuchukue kadi zile ndio sio kombe la NBC kadi tukachukue tukasema sio kombe.